Rais William Ruto amefungua rasmi hospitali ya kituo cha polisi cha mpakani ya maafisa utawala katika eneo la Kanyonyo, kaunti ya Kitui. Hospitali hiyo iko katika chuo cha mafunzo ya maafisa wa kupambana na wahalifu, sugu, mipakani na katika maeneo yanayokabiliwa na utovu wa usalama. Hassan Mugambi anafuatilia taarifa hiyo. Sasa hivi tunaungana naye. As we continue with our service to security, this we pray, remembering the occasion of today and asking the Lord that you may prevail in it all. This we pray in the name of the Father and of the Son and the Holy Spirit. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, naomba tuketi. Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, nikubalie ni mkaribishe mkurugenzi wa vifaa Daktari Masud ili aweze kutuongoza kwa kipindi kinachosalia. Daktari, tuvalie njuga. Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi ya taifa letu, Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki, waziri katika Wizara ya Mambo ya Ndani na Mipango ya Kitaifa, waziri wa Utalii Mheshimiwa Penina, na wakuu mbalimbali wa wizara wanaowakilishwa hapa mchana huu, Inspekta Jenerali wa Huduma ya Polisi ya Taifa Mhandisi Jafeth Koome, na wakuu wa ngazi za Huduma ya Polisi ya Taifa ulioandamana nao mchana wa leo, mwenyekiti wa tume ya huduma ya polisi ya taifa na makamishna ambao umeandamana nao mchana wa leo, gavana wa gatuzi la Kitui, na viongozi mbalimbali ambao wameweza kukudumuika nawe mchana wa leo, wakiwa magavana wengine na wakuu wengine wa gatuzi zetu, maafisa wa huduma kutoka kitengo cha ulinzi wa mipaka ya ndani BPU, RDU, SWAT na atua ambao mmeweza kudumuika nasi leo mchana wa leo, wageni waheshimiwa, mabibi na mabana.